Oh. Ahora ni te vaya. Un caballo. Muy buen edificio. Замуж. Twende tukua Mungu haraka kuja. Nini? Moto. Ndio hapa. Hata siwezi chukua sabuni mkozi na pesa. Mbeza ni akisindwa sina pesa ni zetu kama ya ni matunge. Pesa. Eh? Kuja twende tunaenda. Unita kuita wapi? Hai. Duke. Unapenda hii ya nini? Hii. Unaita sasa ni do you need it? No. But you can get promotion. But I didn't better tell kwa mtu. Na mtu wa mtatu. Open the perfect. Sawa. So.